wazazetu walituacha, sijui tutaenda wapi ili maisha yawe mazuri. Msaada kwa mtu yoyote, kwa sababu si bado ni wadogo, na imani watatusaidia. Sawa mdogo wangu, maisha sio rahisi kama unavyofikiria. Dada, ujui kama mimi njaa inauma. Usijali mdogo wangu, nitafanya lolote ili tupate chakula. Sawa dada, hivi tutafanyaje mpaka tupate chakula? Usijali, tunaenda mbele sasa hivi tupate chakula. Mambo. Hei jamani, pole. Asante. Tendeni kwetu, mama amekuta. Mama yangu sana.